laki sita na jamii hawezi kutoa hiyo pesa. So nataka kumtoa yeye arudishe nyumbani na hako kwa hali mbaya. Nikasema hiyo haiwezekani. Sasa nikapiga simu kwa daktari yangu. Nikamwambia piga simu hospitali mwambie huyu mzee yako pale awe admitted. Na mimi nita guarantee ya kwamba pesa italipwa. Mzee akawa admitted. Manake walikuwa wanatafuta Riggy lakini hawakumpata. Wakapata baba. Sasa akawa admitted. Baadaye mimi nikauliza sasa mzee anaendelea namna gani? Nikaambiwa sasa alikuwa kwa ICU, akaenda ICU. Sasa yeye anazidi kupata nafuu. Nikaenda kwa hospitali nikamtembelea hii. Kwa hiyo vita ya maumau. Sasa mimi nikiona hao wazee hapa tena ilikuwa kwa block pale ambapo maumau walikuwa nafungwa. Pale walikuwa ninajua dhuluma ambayo ilifanywa. Manake zingine walikuwa natolewa kule kwa sio wanaletwa kufanya kazi kwa barabara. Na niona bila askari kutoka upande wa Somalia na farasi akapitia upande wa mlima Kenya akaingia hapo Laikipia. Na hii nchi sasa inaweza kutoa chakula. Reli mmejenga, lakini reli watu nasema mtu yote ambaye anakuja hapa ekari 10,000 bure na wafanyikazi wa Afrika. Akaenda kule Ulaya, kule Cape Town, Kimberley, Johannesburg. Kule akapata kama shamba ya wazungu wenzao. Sasa wale wakakubali mara moja kusikia tutapata shamba huko bure na wafanyikazi wa bure. Akaja hapa ndio akasetu hapa katika eneo hizi zote ambayo Dolemia alikuwa ameteua. Dolemia mwenyewe alikuwa na shamba 1,250 mnajua. Sasa kwa watu wetu wanachukuliwa na kwenda pale kufanya kazi kama mapagazi ya wazungu. Wengine kama Masai walitolewa kule Laikipia kupita hapa Naivasha. Waliwacha hapo korido ya mile 10. Hati Mazai wapiti hapo na ile shenzi ngombe yao. Wakilekea upande ile ya Narok na Kajiado. Walitolewa hapa. Sasa watu wetu wakawa ni kama mapagazi katika nchi yao. Kama daizi zote. Ndiyo watu wengine wakasema haiwezekani. Sisi tutapigana. Ndiyo watu wakaanza hii vita ya kupigana na mzungu. Na mzungu alikuwa na makombora.
mpaka kwa kushujaa mpaka uhuru kapatikana. Hawa watu kama ingekuwa Ulaya, kule Ulaya wale wazungu ambao walishiriki katika vita ya pili ya ulimwengu mpaka sasa ambao bado wako hai wanapata allowance pesa mpaka kifo chao. Hawa watu natakikana sio ati na ngoja mpaka mtu anakufa ndio sasa serikali inachukua gharama yake. Wangekuwa wanapata mshahara kila mwezi kwa mwezi mpaka wakufe hao watu. Maana yake walifanya kazi kubwa ya ukombozi wa taifa letu. Sasa huyu mzee, sababu gani mimi naheshimu huyu mzee? Katika mazishi ya mama Mukami Kimathi alituambia sisi ya kwamba yeye na wengine walikuwa na Kimathi kule Kamiti, na wanajua pale Kimathi alizikwa. Wao ndio walienda walichimba kaburi wakazika Kimathi pale. Zakasema yuko tayari kwanza kuonyesha pale ambaye walizika Kimathi ili mabaki yake ifukuliwe itolewe pale ijizikwe pahali ambaye. Sasa ameenda. Kama ingekuwa mimi wiki hii ambayo ilifuata tungekuwa naye kuli kamiti. Kiapo. Manake wewe unasema wewe ni mtoto wa mamao. Hao tambua wao kamiti. Mimi nitaenda na wewe. Mimi nimeshakaa kamiti. Wewe hujakaa. Mbona takikana ilipwe. Sasa kila nchi iwe inakuanga na shida yake. Kuna nchi ambayo haina shida. Uzalendo ni wale wote ambao wanaweza kuzungumza na kutatua shida zao. Hakuna mwenda wazimu. Kuna shida. Utaenda kwa barabara tuko bado kuna shida. Ndio sababu watu ukienda kule Ufaransa, watu kwa barabara, kule Senegal. Sasa Riggy, hakuna mbaya ya watu kuzungumza. Wacha watu wazungumze. Hata kama wewe hutaki kusikia maneno yangu, lakini sikiza tu. Na tena mimi nataka kukwambia, usiwe na wasiwasi. Sisi hatutaki nusu mkati. Mkati gani? Mkati gani? Mimi sitaki waziri mkuu. Yale yote mimi nishakuwa. Mimi sina haja. Kiweka pole pole, usiseme ati oh, sisi hatutaki, wanataka mtu mkati, ameongea na Ruto. Mimi nikutana na Ruto lini? Mimi nimesema yale tuko na maneno swala nyeti nataka yatatuliwe. Na hata watu ukiwauliza watakwambia wewe. Tulipokuwa tunakaa na wao wakati wa BBI walikuwa nasema one man one vote one shilling. Na hiyo utakuuliza hao watu. Takenya wasungumze wajulikane. Wengine mnasema one man one kilometer na kadhalika. Lakini tutapata suluhu hapo katikati. Tukikaa pamoja kama Wakenya wazalendo tutaweza kutatua shida zetu. Ile kitu ambayo tumwache polisi waache kupiga watu wetu na risasi. Hiyo unayoumiza maisha ya mtu ambaye ni Mkenya kama wewe. Kenya ni sisi sote pamoja. Kama tungeungana pamoja kama Wakenya, uhuru haingepatikana. Jaramogi alisema Jomo Kenyatta and all those who attend with him were under the true leaders.
And without Kenyatta, there will be no freedom in Kenya. Jaramogi ilikuwa mjaluo. Kenyatta ni mkikuyu. Wajaluo ni mkikuyu walikuja pamoja. Kulete uhuru ndugu yangu. Kwa hivyo ubaguzi ya kikabila ambayo mnajaribu kuleta hapa, mwacha hiyo. Kenya ni moja. Sisi zote ni wa Kenya. Na ukifanya pamoja, Kenya itainuka. Na hiyo ndio hao jamaa walikuwa wanapigania uhuru ya Kenya pamoja. Hiyo ndio mimi nasema, tufanye pamoja, tuko tayari. Azimio iko tayari kuongea. Wacha Kimani Ichungwa ongee na Kalonzo. Na huyo kaa kando, Ruto kae kando, Raila kae kando. Mungu aweke mzee wetu pahali pema peponi. Asante. Asante, asante, Raila Odinga. Sasa, let me take this opportunity now to welcome our governor, Bwana Badirisha. Tafadhali.